Tuambilia na livoti yume teka undini ya Kitui. Vala mudhinyani wa umundi amwikala medhe wa meungu wa chama cha Waipa kana Young Waipa Democrat. Mwafijia kutha maitu haisia unena niana andiki mama uvo. Na hindi ni chelelo nija kuikitika na mwafijia kuthi wa maikwata Kalonzo wa Musyoka mba undini wa kukitia kibila cha Usumbi Ungu. Wa ndongo ya chama cha Odebo na Raila Odinga kana kusakuwa kuthi wa munini wa Musumbi wa watanio ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Maende na mudhenya ni wa mwende mafiwa dha maiweta kana Kalonzo. Edhanaka hafikia kithi wa aitwika munini wa Raila. No, watanio ya Azimio ni hali tenekulwa ni kura siya ukambani. Ni kutia wendi uwane kuikiti kana Kalonzo ni watu angwesi andhi ino. Na ingi maiweta kana Kalonzo ena namba nene siya kuikiti kana Nguwata newezu ni avikiku da chikuwatu mbau na kukuwata kura mbingi dini wasa kwa ni usumu nene tuwa matiku kenda mwi wanyanya mwaka uyu wangili na miongweli na ili. Mwani kitu ambo mundwe Titus Kavenga na utumba ni selivoti yesu kwanzia ya uliku. Mwikala ni mayangu ipa Democrats kaundini ya Kitui ni meendendo ngo ya chama chawe pa Dr. Steven Kalonzo Musyoka kune wanda ya tuwa motongo ya ambaye ya mokamba wala motongo we ni muandiki mkwati ni Dederik Muthoka makana nonginye Kalonzo wethuwe munini wa Musumbi ndini wa nguwati ni Azimio One Kenya Alliance. Mwikasuma ni naandiki mama wa musini wa Kitui wala maelise Kalonzo tawina utui kawa utongo ina tawa ilite kune ngo janya yu ya guithu wa munini wa Raila Odinga. Nito Derek Ngenzi, organizing secretary wa Young Waipa Democrats katika akaunti ya Kitui. Tenda kwa siya idhita anadika maa Young Waipa Democrats idhitu ngamite itina wa mutongo wa chama cha Waipa Dr. Steven Kalonzo Musyoka. Atenda kwa siya kana Kalonzo nuwe na qualifications ya kuitha and deputy president. 2013 ila Kalonzo wa support ya Raila nda the interview. 2017 ila Kalonzo wa support ya Raila ba interview wadhi. Kutenda kwa zita Young Waipa Democrats Kitui. Kana Kalonzo ba interview waile kwa attendi. Na kana Kalonzo nuwa waile kuitha deputy president wa Raila. Na hithi tuwa ite kana no Kalonzo no Raila. Itha Raila nukwendo lika ukambari neza kwa adekura neza. Nimbaka wite nuwa kisha kana nuwa puindi Kalonzo. Ithi wa deputy president. Kana running mate wake katika usakuwa niyo na ugete August 2022. Frike the Kaivuli. Ninye chama ni wa Young Waipa Democrats Kitui. Kilangu enda kulia atongo ima. Maazimio, ningu enda Kalonzo ane ngu endaya. Kila kineke kiyodhaya vikila mundu neiwe moyo. Nundu au kamzi Kalonzo adhuku mie na kibaki for 5 years. Kuma 07 to 2013. Na baikila pandu, legazila yonde atiwe ni kibaki. Yonde Raila kibaki na Kalonzo ni musikie. Niki Kalonzo kupatwa kunena madhiko ni maa kibaki. Ulama atia legacy nake. Ni mwea. Kita wa Florence Mbuvi. Minye vice chairperson wa Kitui Young Waipa Democrats. Musimamo wa kwa ta youth na especially yaka. Ni Kalonzo ane mwenda ya. Ibye ta youth ita democracy ya Kitui. Tuiku iwa moyo. Ila pale lila witu ukutuwa wa kilanga liko. Sifu nita mundu waili takuthi interview ni nakeni mundu in experience yotongo. Andalo on them akwe wa marali biaid Kalonzo kanama di makeke interview na keba imundu waidhi wa ADP. Yuki nukila kina ki utuma chana ki utuma tewa tatu utiwa netina kana tatu kusithu andhira mbaya ya mwakamba. Nikuwa nela Kalonzo kwe wa avi yakeke interview. Na keni mundu wekalete na kathuku mawea wa deputy president. Nikuwa nanya idia kamba tatu ubothua. Tuikulia Kalonzo ane nguenda ya. Nilivote chini TV kumabaka undini ya Kitui taita skavinga wa mutuku.